Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Mede kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami report zako kwa Biologist Andrew. Mamka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakufanya sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mtandao wa jamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mchungaji wa Mungu mtumishi Boniface Mamposa wa kanisa la Rise and Shine huko kwa jijini Dar es Salaam bara kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa jamii baada ya kuambia waumini wake kwamba wasipumbazwe na manabii wa uongo, kwa maana kwamba hata maandiko yalizungumza kusema kwamba kutatokea manabii wa uongo na Mungu alishazungumza kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa maana kwamba kuna watu ambao wamekuwa kitumia neno la Mungu ili kujipatia kipato, kwa maana kwamba wamekuwa kitumia kimvuli cha Mungu ili kuanzisha makanisa ili waweze kuvuna sadaka, ambapo Mwamposa aliwa ni aliwasi waumini wake kusema kwamba wasipumbazwe na manabii wa uongo hapa chini Tanzania. Nabii wa kweli huwa hawezi kuzungumza kusema kwamba sijui ili kumuona lazima umlipe sijui $500,000, ili kumuona lazima umlipe sijui $1,000,000. Ukweli ni kwamba tumepewa bure na tunatakiwa tutoe bure. Ni kauli ambayo alizungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mamposa wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe. Hii ni baada ya taarifa kwenda kwa jamii za mtumishi nabii kiboko ya chawi kuondoka hapa chini Tanzania kwenda kuanzisha kanisa lake huko Kongo. Hii ni baada ya mamlaka ambayo imekuwa kisimamia na masuala ya uchunguzi wa makanisa bana kulifungia kanisa la bwana mkubwa nabii kiboko wa chawi kipindi fulani hivi. Hii ni kutokana na nabii kiboko wa chawi bana kuonekana kwamba alikuwa ni tapeli, kwa maana kwamba amekuwa akiwatapeli watu especially waumini wake pesa, lakini pia nabii kiboko wa chawi bana alikuwa akihubiri yale mahubiri ambayo alikuwa akileta uchochezi, kuleta ugombanishi kwenye familia mbalimbali za watu kwa ule utabiri ambao alikuwa akiutoa kuonekana kwamba analeta uchochezi. Kwa hiyo mamlaka husika ilichunguza kanisa la nabii kiboko wa chawi na kuona kwamba kuna makosa mengi sana ambayo amekuwa akiendelea humo ndani kwenye madhabahu ya nabii kiboko wa chawi mpaka kufikia hatua kuanza kulifungia kanisa hilo. Na nabii kiboko wa chawi alizungumza mambo mengi sana kusema kwamba tokea amefungiwa kanisa hilo waumini wake wamekuwa kihangaika kutafuta kanisa la kweli. Na nabii kiboko wa chawi alizungumza kusema kwamba kama ameamua kumfungia kanisa lake hakutokuwa na nabii mwaminifu, hakutokuwa na nabii mkweli kama yeye tena, kwa maana kwamba ameondoka kwenda huko kwa Kongo na waumini hapa nchini Tanzania wataendelea kuteseka na hawa manabii wa uongo. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii juu ambacho ilikuwa kitrend. Kama ni mpenzi fatijadi mitandao itakole sana kuna kiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fatijoba media kwamba nabii kiboko wa chawi bana ni miongoni mwa manabii ambao kiukweli walijipatia maarufu kwa haraka sana tokea amefungua kanisa lake huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Buza ambapo walifungua ile kanisa kwa madai ya kwamba anataka kueneza neno la Mungu, kwa maana kwamba kutoa mahubiri ya Mungu. Lakini alipokuwa amefungua ile kanisa, mahubiri ambayo alikuwa akiatoa mo ndani kwenye kanisa lake yalionekana kwamba ni mahubiri ya kuleta uchochezi, lakini pia ni mahubiri ya kuleta udhalilishaji, kwa sababu ilikuwa kumuona nabii kiboko wa chawi lazima uwe na shilingi $500,000, kwa maana kwamba hawezi kukuhudumia bila kumpatia shilingi $500,000. Na alisikika moja ya waumini ambao walikuwa wakishiriki kwenye ibada za nabii kiboko wa chawi akizungumza kusema kwamba yeye pia ilimtoka shilingi $10,000,000. Hii ni baada ya mgonjwa wake kuwa wakati mgonjwa wake alikuwa anaumwa alimpigia simu nabii kiboko wa chawi kumwambia kwamba ana mgonjwa wake anaumwa, na kiboko wa chawi alimwambia kwamba ili aweze kumponya huyo mgonjwa inatakiwa amlipe shilingi $10,000,000. Kama hana hiyo $10,000,000 basi huyo mgonjwa atatibiwa na babake. Sasa baada kutoa kauli, ukweli ni kwamba ilimuumiza sana yule muumini kuonekana kwamba labda hatakuwa na pesa ya kuweza kumpa nabii kiboko wa chawi. Yule muumini alijichanga kwa kweli na kuhangaika akaipata hiyo $10,000,000 na kumpatia nabii kiboko wa chawi, na ndipo hapo ambapo alimsaidia huyu mgonjwa. Sasa wengi walizungumza kusema kwamba huenda kwa labda nabii kiboko wa chawi alikuwa akitengeneza matatizo kwa waumini wake, kwa maana kwamba anakutengenezea tatizo alafu kisha kuwa na tatizo anakuja kukuponya kwa hela ambayo wewe utatakiwa uitoe. Kwa hiyo kitendo cha nabii kiboko wa chawi bana kufungiwa kanisa lake hapa Tanzania, watu wengi sana walifurahishwa na uamuzi wa mamlaka husika kulifungia kanisa la nabii kiboko wa chawi, sababu lilionekana kwamba ni kanisa ambalo linaleta masuala ya uchochezi, lakini pia ni kanisa ambalo lilikuwa linaleta masuala ya utapeli. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa likidhalilisha watu, kwa sababu mahubiri ambayo alikuwa akiyatoa nabii kiboko wa chawi yalionekana kwamba ni mahubiri sio ya kimungu, maana kwamba ni mahubiri ambayo hayatoki kwa Mungu, sababu yeye alishakuzungumza kusema kwamba hawezi kumhubiria mtu masuala ya Yesu. Sasa kanisa gani ambalo alihubiri masuala ya Yesu? Kwa hiyo dhalilisha kwamba lilikuwa ni kanisa la uongo. Kwa hiyo kitendo cha mamlaka kumfungia nabii kiboko wa chawi waumini pamoja na wananchi hapa Tanzania walifurahishwa sana na uamuzi wa mamlaka husika. Na juzi kati vilikuwa kukisambaa kwa video clip zikimuonesha nabii kiboko wa chawi akiwa huko kwao Kongo akitengeneza kanisa lingine, na alisikika nabii kiboko wa chawi akicheka sana akizungumza kusema kwamba nimemiss zile $500,000 zenu wa Tanzania ili niweze kuendesha ibada zangu, lakini pia ili niweze kuendesha ni makanisa ambayo nimekuwa nikiajenga. Na ukweli ni kwamba nimefurahishwa sana na Watanzania kwa sababu huwa hawanaga yano utakachokizungumza, wao wanatoa kwa sababu wana matatizo. Ni kauli
ambayo kwa kweli ilizua utata mkubwa sana na wetu kuamini kwamba kumbe ni kweli bwana Biki Woko Chao ilikuwa tapeli, kwa sababu alikuwa akiwazumu watu 500 drone zao, na tokea ameondoka hapa Tanzania kwenda huko kwa Kongo kufungua kanisa lingine, amekuwa akiwacheka kupitia video mbalimbali ambazo amekuwa akizivujisha kwa mtandao wa jamii, kuonekana kwamba kama vile Watanzania wengi waumini kutoka Tanzania ni maboya, ambapo walikuwa wakimnufaisha kumpatia 500 bwana mkubwa na Biki Woko Chao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii baada ya Nabii Mwamposa ambaye ni mchungaji wa kanisa la Rise and Shine kulizungumzia hili swala na kusema kwamba waumini wake bana wasipumbazwe juu ya makanisa uongo, sababu hata Mungu alishazungumza kusema kwamba kutatokea watu ambapo watazungumza kwa jina lake ili waweze kujipatia kipato. Kwa ni kitu ambacho kikweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii, watu kupewa ile elimu ya kwamba masuala ya dini, masuala ya kuhubiri, mahubiri ya Mungu inatakiwa uwe na imani ya kweli, kwa maana kwamba kama hutakuwa na imani ya kweli basi utaendeshwa sana na wao wachungaji wa uongo, pia utaliwa hela zako nyingi sana, lakini pia lazima utachonganishwa mno, kwa sababu hawa manabii bwana wamekuwa kitabili mambo ambayo yamekuwa kileta uchochezi katika familia mbalimbali especially hapa nchini Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi wimbi la makanisa bwana limekuwa pakubwa sana, kila mtu amekuwa akihubiri neno la Mungu ili aweze kujipatia kipato. Lakini pia hata wasanii hapa nchini Tanzania wameamua kushift kutoka kwenye masuala ya uimbaji kwenye bongo music, wameamua kuhamia kwenye masuala ya uchungaji, kwa sababu hata juzi kati hivi tuliona Gigimani alitangaza kusema kwamba atafungua kanisa lake, lakini pia mwanadada kutoka Bongo Movie naye Irene Woya alifungua kanisa lake na kuwataka baadhi ya watu kusema kwamba nao pia waje kwenye tasnia ya kufungua makanisa ili waweze kumtumikia Mungu, sababu dunia sasa inaonekana kwamba inaenda kwenye upotoshwaji, kwa kwamba imekuwa ikipotea mazima, watu hawamtambui Mungu, kwa hiyo wafungue makanisa ili watu wamjue Mungu. Kwa hiyo ile kwamba makanisa yatakuwa mengi sana hapa nchini Tanzania ambayo ni ya uongo ili watu waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo mtu anatakiwa akili kichwani mwako ukae ukaelewa kwamba umhubiri Mungu wa kweli, lakini sio kwenye haya makanisa ambayo ya uongo. Lakini pia hata Mwamposa naye pia aliweka wazi hilo swala kwa tadharisho waumini wake wasiwe watu wa kupumbaza pumbazo, kwa maana kwamba mara waondoke kwa Mwamposa waende kwenye makanisa mengine, kwa sababu haya makanisa mengine yanaonekana kwamba ni ya utapeli kwa hiki ambacho alikifanya na Biki Woko Chao hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba amechafua makanisa mengi sana ambayo amekuwa akimhubiri Mungu wa kweli hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, unaacha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza Mwamposa kwa tahadharisha waumini wake wa kwamba wasiyumbishwe na makanisa ya uongo. Nasema kwamba kanisa la Nabii Mwamposa ndo kanisa la kweli hapa nchini Tanzania, au naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakiingizwa kwenye wimbi la utapeli, kwa maana kwamba wamekuwa wakitumia neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato. Drop a comment juu ya ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy mtofikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine kana mpaka na Twitter Fadobo Media, hivyo naomba tu niendelee kusala nasi kwa bonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuletea sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back in us for more updates.